mtazamo wake kuhusiana na hili swala zima la la dini ambalo linatokea huko nchini Marekani. Kila mtu ana mtazamo wake kwenye hili. Tumekuja kusikiliza mtazamo wa tajiri Isa Tambu. Naitwa Laila, hii ni Bengo TV. Kanani tajiri, mambo tajiri anasema na hapo anasema nini? Mda wote tuko kwenye simu. Sawa bwana, harakati zinaendaje? Kwanza nataka nifahamu, unawezaje kuishi na Doto ikiwa kila siku anakuchoma? Unajua watu wasichofuga ni utani. Kwanza mimi napenda utani, binafsi kwenye moyo wangu napenda utani. Nimemwambia, unajua mimi ndo mtu wa kwanza kuanza kuposti haya maneno, yaani utani wakanaofanyia alokananifanyia mimi, yaani nilikuwa nanivutia kiasi kwamba nilikuwa na hapana ngoja niwashirikishe na watu wengine nao waone. Unaelewa? Kwa namna gani naone pia napenda. Maana hapo napenda sana kumchanganya na furahi na nini. Mwisho wa siku ndio kwa kizuri, kila mtu anapenda na tusaidia kwenye biashara. Kwa sababu imekuwa ni biashara. Kama ilikuwa ni furaha, lakini sasa hivi imegeuka imekuwa ni biashara. Na baadhi ya watu wanashindwa kumudu jinsi anavyozungumza na kuweka moyoni. Lakini nashangaa kwa sababu imekuwa ni tofauti. Haya, mimi sio mtu ambaye mimi napenda utani. Bwana Doto kila kitu kinyume, unajua ni mtu wa utani, hajawahi kuwa serious kabisa. Kabisa unaweza kaona bwana anafanya kama serious, lakini ni mtu ambaye anafanya utani. Sawa, mimi natamani tuzungumzie hili swala ambalo nimeleta kuhusiana na sakata zima ambayo linaendelea sasa hivi nchini Marekani. Nadhani mtapata nafasi kidogo kupitia. Nimeangalia kesi kwa ukubwa tu, unajua. Okay, mimi naona tu hivi. Lakini Didi, yes, maarufu Didi anasema. Hii kashfa ambayo nimekutana nayo ya kukutwa na mafuta zaidi ya chupa tatu, kama sikosei, kama sio tatu basi kama 10, sina kumbukumbu vizuri kwenye hilo, samahani, lakini amekutwa na chupa za mafuta ama vinaanishi kwa namna nyingine unaweza kusema, lakini pia amekutwa na kesi ya madawa kulevya, pia amekutwa na kesi ya kutumikisha watu kingono bila matakwa yao. Wewe hapo pia kama tajiri, je, baadaye naye unaweza kuwa unafanya mapati yako? Alipofika kule alienda. Tuanzie hapa. Kukutana naye kulimkuza kimziki. Na tunamuona mpaka sasa hivi Diamond amekuwa kwa namna fulani. Na pia amepata nafasi ya kujuana na watu wengine kutoka nchini Marekani. Unahisi kukutana na mtu ambaye ana makosa ni kosa kwa upande wako wewe ambaye ufahamu kama yule ana makosa? Hapana, kukutana na mtu mwenye makosa hayepesi kuingiza kwa kwenye makosa. Sababu mwisho wa siku wewe ndio unajua anataka kufanya kitu gani. Na sisi ni mtu smart, anajua anafanya kitu gani, anajua anafanya anatafuta kitu gani. Kwa hiyo sidhani kama atakuta mtu anafanya kitu kibaya naye akaungana kwenye kitu chake kibaya. Lengo la sisi ni kutafuta kupushi muziki wetu uende mbele. Nadhani ndio ilikuwa lengo lake. Haya mambo mengine ya dadi yeye sasa anamwambia kitu gani. Lakini wewe usipia compare kwa mtu na sisi. Utakuwa unamwonea. Sawa, moja kati ya vitu ambavyo vinasemekana ni kwamba yoyote atakayepata nafasi ya kuhudhuria kwenye party ya Puff Daddy ama PD, basi itakuwa kaingia humo na tuna mikataba ambayo inatakiwa usaini kwa mujibu wa maneno ama maelezo ambayo tumeyapata kutoka kwa baadhi ya watu. Wanasema kuna mikataba ambayo inatakiwa usaini, ukishamaliza kusaini chochote kitakachotokea mule ndani, ina maana uko willing nacho. Sawa, maana mule ndani kuna vitu vingi ngine watu wamebeba hili na kusema kwa nasibu na mmoja kati ya watu ambao wamefanyiwa labda nasibu kama niza akafanya vitu ambavyo vibaya ambavyo vinakatwa na bibi vinakatwa tena nyoki kwake kwa sababu ya kuwa mwisho wa siku riziki ya msitu wako anakupa Mungu. Unajua kwa sababu nasibu anafanya kazi Mwenyezi Mungu anakufariji. Kwa Mwenyezi Mungu hajapanga uwe hivi hata ufanye. Kwa nasibu anajua ni mwenyeji wa dini, ambaye ameoka anajua kila kitu kibaya na kizuri anakuja. Kwa kitu ambacho kinawezekana, lakini maneno kawaida ukishakuwa mtu maarufu kusema vibaya, kusema vizuri ni sema ya kazi yako. Kwa mimi namshauri apige kazi, maneno ni kawaida. Kwa kusema na siku zote mtu wanasema mtu mwenye matunda lazima mawe yawe mengi sana. Lakini hawa na hoja za msingi. Watu wanaotoa hoja ni wale wapinzani tu. Lakini si sema mbaya, sababu unajua kila mtu ana uhuru wa kufanya chochote. Ni kweli. Bahati mbaya tunajua mpaka wanafuta ile mipaka ya kuingilia uhuru wa mtu mwingine. Lakini yote ya yote kusema ni kawaida, lakini nasibu mtu anafanya mziki mzuri anajua afanye nini. Kwa sidhani hakuna kitu ambacho anakipo, lakini tumeweza kwa mambo ya aina ndio nadhani. Lakini
kufanya. Kama sivyo mtu yote kwa sababu uongozi nakumbuka kuna moja ya interview ambayo aliwahi kufanya na imekuwa ni kama kumbukumbu sasa hivi baada ya hili swala la kuteka over, sawa, imekuwa likizungumziwa sana. Ile interview alifanya akawa anasema tulienda kwa Didi na tulifanya vitu vingi, lakini vitu vingine sio vitu vya kuvizungumza. Hii imewafanya watu wengi sana kubaki dilema. Wengi wanatamani kufahamu kitu ambacho kilifanyika lakini imeshindikana kuzungumzwa, na wengine pia wameenda mbali kwa kusema pengine kitu kinachoshindikana kuzungumzwa ndio hivi ambavyo vinaonekana sasa hivi kwa Didi aliwahi kuwafanyia baadhi ya watu. Pengine sasa kuna umuhimu wa Nasibu kuzungumza kile kitu ambacho alikifanya ili kuweka watu sawa, ama sasa mtu anazungumza kuna zungumzo zinabeba ni mambo mengi. Boss kwa nini tukija tuje kibaya? Pengine kuna nyimbo itakuwa kuitoa watake kuzungumza. Kweli? Eh, labda kuna pengine mkatao mwingine bwana tulifanya lakini kwa nini ubebe tu jambo baya kwamba hilo ndo baya haiwezekani, unaelewa? Lakini mtu asikia baki mtu huyo watu kudhani afu kudhani sasa kitu tunakataza kwa nini, kwa sababu unapodhani kudhania mtu tamdhania dhana mbaya, kudhania dhana mbaya itakuwa ni sam haifai, unaelewa? Lakini Nasibu ana akili, mambo tuna hesi mambo na hayo tunazungumza ni wewe mwenye akili yako ndio ibaya, sawa? Kwa sidhani kama mtu tokona kile kitumbako mtu wako kitumini sana mtu sio kama dunia sisi tunatafuta, lakini dunia tunayaacha. Lakini watu wengi wamemshambulia. Wewe nadhani pia umepita nafasi ya kuona kawaida kushambulia ni kawaida. Kwa hiyo usisema unakosa kushambulia. Hebu mpigie blaza. Ndio. Shambulio ni kawaida kwenye maisha. Hebu nirushie hilo ndio neno la kuongea. Sikilize. Na mimi simi ndo nawaambia mtu mmoja mtu ambaye amekuwa tajiri kupitia macho. Asa kupitia uniwaulezi nyumbani kwangu. Riziki naambia kasi zote riziki anaita Mungu eh. Ni hizo doto ulikuja ulikuwa na. Ongea maneno ya kweli basi acha kuweka kabla tu. Acha maneno ya kufukuza mimi tajiri yangu. Nimekuleta kwa kumleta nani bwana? Unaweza kumleta mtu. Mimi ndo nawaleta eh. Wewe bwana kwa maneno sio tu mwezi. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa anafanya vizuri, amekuwa na kipato kikubwa cha fedha, tumbo limezidi hata mimi. Mashaallah. Sina hata wewe tajiri. Sina tumbo. Hata matajiri wana hela. Huyu ana za watu za majini. Sisi hapa. Dada unasemaje? Kwa hiyo iko hivyo.